دولت صعيد إففا لو عمان بان أركا أسا قود نفو أوكا عن أركا أسا قود نفو أوكا عن أركا أجوران هل يرى أباب الكيو Angiyo uje dulet zahari Ipapa lawa andan Ban arka Asa goda tafu Oka an arka Oy asa goda tafu Oka an arka ajuran Adna adna gado I'm gonna go to the bathroom.
Mwenyezi Mungu kuwa hapa leo. Siku ambayo tunajua mlikuwa mnaingoja sana. Tumefika. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutatekeleza wajibu wetu na tuwapee nyinyi ofisa mpya ambayo atawafanyia kazi kwa niaba ya serikali kuu katika hii sublocation. Nataka niseme hivi. This is the youngest chief we have around. Because anazaliwa leo. Kumaanisha kwa sahi yako clean. Sindio? Hajaanza kufanya kazi, kwa hivyo hajaanza kufanya dhambi. Kama atafanya dhambi, atafanya yeye mwenyewe, ama nyinyi wenyewe mtamwekelea dhambi. Kulingana na vile mtafanya kazi na yeye. Kwa sababu kawaida watu, binadamu ni binadamu. Hutapendwa na kila mtu, sindio? Na wewe pia, hutapenda kila mtu. Lakini kwake hana budi, watu wote ni wa? Wale anapenda na wale ambao wapendi. Kwa sababu wote ni watu wa serikali. Kweli urongo? Kwa hivyo tutarajia kwamba, atafanya kazi kwenu, kwa njia ya usawa, kwa njia ya haki bila kubagua, na bila kuwa na ile mambo ingine. Si mnajua? Hiyo mambo ingine hiyo. Kabla sijamuinstall pia, nataka niwaambie nyinyi, huyu hawezi peke yake. Hii sublocation iko mambo mengi. Na tunajua kwamba hii sublocation pia iko town. Na hii town mnaielewa mambo yaliyoko hapa. Ukora ni mwingi, madawa ya kulevya ni mengi. Si ni kweli? Kuna utengenezaji wa pombe haramu ni mwingi na kadhalika. Maovu ambayo yako katika jumuiya yenu mnayaelewa vizuri. Mmsaidie ili kuweza kufanya area yenu kuwa safi, muweze kupata usingizi. Sawa sawa. Haya, mawaidha mmesikia. Kazi ya chief sio kazi rahisi. Mwandiko ni ngumu. Mwenye bahati ndio anapata. Lakini mvuto ni rahisi sana. Hata hii raia wanaweza kukuvuta. Bora tu mtu anafanya kazi yake vile inatakana. So hii ni baraka kwa hii kijana leo kupata hii kazi ya assistant chief Fula Pesa. Fula Pesa ni the biggest village and the busiest in Isiolo. Ni kijiji ambaye ni kubwa zaidi katika Isiolo. Mahali iko population mingi na iko na mambo mingi. So mawaidha hile DC amepatia huyu kijana, amepatia mama mawaidha. Nafikiri hiyo inatosha. Mimi sitaongea mengi zaidi. Lakini kile naomba, huyu kijana wetu ni mtu mgeni kwa kazi, tumsupport. Tusaidie yeye. Tuwe na yeye. Akiitisha mkutano, mnaenda. Akisema muache kupiga changa, mnawaacha. Msiseme yeye ni mbaya wakati ataanza kuwashikashika, kwa sababu atakuwa na uwezo. Sasa hii akiwekelewa kofia, ataanza msako. Msiseme chief ni mbaya. Nasikia. Watoto wenu watapata birth certificate, watapata kitambulisho, huduma yetu. Sasa yeye atakuwa ni assistant chief yule ako karibu sana na Dio Central. Pale karibu na Jamia Mosque, si mnajua? Ofisi ya Dio. Hiyo ofisi ya chief utakuta, unakuta chief yake mkubwa anaitwa Abdi. Niko hapa. Bwana Abdi. Yeah. Na yeye atakuwa kwa hiyo ofisi ya hapo Central. Hawaye sisi Macharia. Na wale wako hapa, lakini sana sana Mr. Macharia namkumbuka kwa ile kazi nzuri amefanya. Afani Macharia pia namshukuru hapa. Sitaongea mengi, lakini kwa ile kazi alitufanyia hapa. Ameweza kupigana na hii dawa ya kulevya. Unasikia kila mara Fula Pesa ikitajwa, inatajwa kwa mabaya. Lakini Fula Pesa sasa hivi nafikiri you are the best. Mtakapama mtakubali ama ni kweli? Hatuko mbaya vile tulikosemaambiwa. Ni jukumu, ilikuwa ni kazi nzuri ambayo tumeongozwa na afande Macharia na wenzake wale tuko pamoja. Tuko na wa SCC ambao ni active, wanatuguide na ndio nao tunafanya kazi yetu vizuri. Kabla sijanena, ningependa kuita wapi vice chairman Hussein Haro. Uje simama, sema jambo, sema jina yako.
alafu ndio niweze kuongelesha jamii yetu hawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Hussein Haro. Mimi ni mzee wa Bula Pesa. Na mimi ni vice chairman ya County Peace and Conflict Resolution hapa Isiolo Sub County. Nashukuru kuwa hapa. Nashukuru kupokea assistant chief wetu wa Bula Pesa. Karibu sana. Hata hatukuwa najuana, lakini tutajuana zaidi. Kwa hayo machache, asanteni sana. Shukra. Asante sana, Vice Chairman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nageni samadada. Wafa yuma. Suru kubati. Wana ACCs walioko hapa, senior chiefs, assistant chiefs, kina mama, vijana na wazee wetu, all protocol observed, watu wa county government, huduma center, hamjambo nyote. Kwa majina nafikiri, majina yangu ni rahisi sana. Labaso Boru, mimi ndio peace chairman ya Isiolo Sub County. Kwanza bwana ACCs, ningependa kuchukua nafasi hii kupongeza ofisi yenu na hii kupongeza nyinyi ifike kwa DCC na CC kwa kuamua ya kwamba huyu kijana wetu Abdullahi, najua kuna jamii wanaishi Isiolo kwa mwaka mingi ambayo unayaelewa jamii yake. Kwa leo wamepata nafasi jamii yote. Pongezi kwenye nyote. Ya pili bana ACCs, na wapongeza kwa sababu ku create this sub location. Hii Bula Pesa sub county, hii Bula Pesa location ni 6.7 square kilometers with a population of not less than 350,000 people. Hapa bado mambo bado ya assistant chiefs na chief. We need more chiefs and assistant chiefs be created kwa sababu madawa ya ulevi imekita mizizi. Imekita mizizi ndani ya Bula Pesa. This is the heart of Isiolo County. The heartbeat. Ukisikia heartbeat ni Bula Pesa. And it is the oldest village, miji ambaye ni imekoma ya kutosha. Na ina jamii yote ya Kenya. Ina jamii. Na vile mumeanza kumix chiefs, assistant chiefs ya kutoka jamii yote, inanifurahisha sana as a peace preacher. Mimi kama peace preacher. Kunti, aongee kwa fupi, alafu tupatie heps na MP, former, alafu tumalisha sherehe yetu siku ya leo kwa fupi. Thank you so much. ACCs were around. Chiefs were here. Our religious leaders. Sub areas. Peace committees. My brother Shalom. My former member of parliament Honorable Gabo. Wakina mama na wazee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Batula Ali. Ni county chief officer, public service management and administration katika county. Ya kwanza, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii kikao. Pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai ule ametupatia. Kwa sababu kwa sasa hivi kuna wengi wako hospitali, ndio? Kuna wengine wako ICU. Tunakumbuka? Sisi tushukuru Allah. Tunamshukuru sio? Alhamdulillah rabbil alamin. Ya tatu, na shukuru serikali ya Kenya kutupatia kijana yetu kama chief, assistant chief wa Bula Pesa. We don't take that for granted. Tunajua kuna watu wengi wali apply, lakini serikali ya Kenya iliona ya kwamba Abdullahi ndio atafanya hiyo kazi kwa
vile natakikana, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru serikali ya Kenya kwa kutupatia hiyo nafasi. Ile nyingine ni naambia ndugu yangu Abdullahi, kazi unatafuta ukipata inakuwa na challenges. Unakumbuka wakati tulikuwa tunatafuta chief officers hii? Saa zingine unakaa hivi unajiuliza, ai, kumbe ni hivi. It's not a walk in the park, eh? Iko na challenge. Lakini hiyo challenge you have to maneuver and you have to be resilient for you to deliver what you are supposed to deliver as assistant chief. Tunajua Isiolo ni center ya Kenya nzima. Isiolo is the heart of Kenya. Na Isiolo tuko na robust infrastructural projects ambayo inapitia hapa na hiyo Lapset corridor, si ndio? Si mnajua? Hiyo Lapset inakuja na vitu vingi sana ya maendeleo. Na Isiolo ni gateway to north, northern part.